Kwa majina naitwa Bernard Kitunda Mananga, ni mkuu wa division ya viwanda, biashara na uwekezaji halmashauri ya wilaya ya Bahi. Labda kwa kwanza nianze na historia fupi ya ujenzi wa soko hili. Kimsingi ujenzi wa soko hili umetokana na wafanyabiashara wengi katika halmashauri ya wilaya ya Bahi kufanya biashara zao hasa katika maeneo ambayo sio rasmi, na baadhi ya maeneo ni maeneo hatarishi, kwa sababu baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakifanyia biashara zao usawa wa gridi ya taifa, ambao gridi ya taifa kama tunavyofahamu inapitisha umeme mkubwa sana kwenda maeneo mbalimbali ya nchi, hasa maeneo ya magharibi, lakini na kwenda maeneo mengine. Sasa kufanyia biashara kwenye maeneo hayo ni hatari sana. Sasa TANESCO wakaona kwamba sasa wana kazi ya kuhakikisha kwamba hifadhi ile ya gridi ya taifa inakuwa reserved kama ilivyopangwa. Kwa hiyo wakaona kama ni vema waelekeze kuwaondoa wafanyabiashara wanaofanyia biashara zao katika hayo maeneo ili kuhakikisha kwamba kulinda usalama wao. Kwa hiyo halmashauri, lakini kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama chini ya mkuu wa wilaya ya Bahi, wakaona kwamba zoezi hilo lianze mara moja. Kwa hiyo walianza kusaiti maeneo mbalimbali ambayo yanaweza kufaa kwa kuwahamishia wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo kuweza kufanyia biashara zao. Sasa katika maeneo yaliyobainishwa yalikuwa maeneo matatu, lakini eneo ambalo lilionekana kwamba linafaa kwa ajili ya wafanyabiashara kuweza kufanya shughuli zao za kibiashara, kina wajasiriamali kufanya shughuli zao za kijasiriamali, wakiwemo mamarishe kwa maana mamantirie, wakiwemo maduka, mafundi kwa maana mafundi cherehani, yani washonaji na biashara mbalimbali, ikaonekana kwamba eneo hili la Bahi Mwanachugu ndilo eneo lilionekana kwamba linafaa sana kwa ajili ya shughuli hizo za kibiashara, kina shughuli hizo za kijasiriamali, kwa ajili ya kuhakikisha kwa wananchi wanaendelea kujiongezea kipato, lakini zaidi ya yote ni mradi kwa halmashauri. Sasa kuna shughuli mbalimbali ambazo tayari kama mnavyoona hapa zimeshafanyika, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa vyoo ambao unaona tayari unaelekea kama 70% hivi. Lakini tayari shughuli nyingine ambayo imefanyika katika eneo hili ni kuainisha wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo ambao wanafanyia katika maeneo yasiyo rasmi ndani ya mji wa Bahi, wamebainishwa na wameainishwa wote. Lakini tayari upimaji unaendelea, kupima maeneo ya maduka, kupima maeneo ya mamarishe, kupima maeneo ya washonaji, kupima maeneo ya vizimba. Kama mnavyoona tuko hatua za mwisho. Sasa hizo ni shughuli ambazo tayari zimeshafanya nini? Zimeshatekelezwa na shughuli nyingine zinaendelea kama mnavyoona. Lakini kuna faida mbalimbali za hili soko kujengwa hapa. Kama mnavyoona mji wa Bahi umekuwa hauna soko rasmi. Sasa faida ya kwanza ni kwamba tutakuwa na soko rasmi katika eneo hili la Mwanachugu. Lakini faida ya pili ni kwamba tunapendezesha mji wetu. Mji wetu unapangwa, mji ambao una soko unavuta watu mbalimbali. Na watu mbalimbali wakishavutwa, tunachokitarajia kwamba kutakuwa na mzunguko mkubwa wa fedha. Yaani watu watatoka Dodoma mjini, watatoka halmashauri ya yani kwa mfano wilaya ya Manyoni, watoka na maeneo mbalimbali ya vijijini, wanakuja kufanya shopping zao hapa ambapo ndilikuwa kama ni business center kwa maana ya soko hili la Bahi. Kwa hiyo mzunguko wa fedha katika eneo letu utaongezeka. Lakini kitu kingine, hiki ni chanzo cha mapato kwa halmashauri yetu ya Bahi, kwamba kuna pato litaongezeka. Kuna watu wanapanga kwenye vyumba vya maduka, utaratibu utawekwa vizuri kwamba watapaswa kulipia nini, lakini maripo ambayo yatawawezesha wao kufanya biashara zao vizuri na kujipatia faida, lakini na halmashauri kuweza kupata kipato fulani kwa ajili ya kufanya maendeleo mbalimbali katika eneo hili la soko, kama usafi na shughuli nyinginezo. Issue ya maji na kadhalika, lazima miundombinu ya maji, kama unavyoona miundombinu ya maji ipo, miundombinu ya umeme, kwa lazima kuna kipato fulani halmashauri itapata kutoka kwa wafanyabiashara wanaokuwa wanafanya biashara zao hapa. Lakini kuna kodi kama ya vizimba, vile vizimba vitakuwa na tozo yake, lakini ambayo ni ndogo, isiyoweza kuathiri wafanyabiashara wetu kuweza kufanya biashara. Lakini hali kadhalika kuna shughuli mbalimbali, kuna watu watakuwa wanatoa mazao sehemu mbalimbali wanaleta hapa sokoni. Wanapoleta kuna ushuru wa halmashauri kwa mujibu wa sheria ndogo za halmashauri. Halmashauri itaweza kukusanya tena ushuru kutoka kwa wafanyabiashara wanaoleta mazao na bidhaa nyingine katika eneo hili la soko. Kwa hizo ni faida ambazo
tunatarajia kwamba zitapatikana. Lakini zaidi ya yote ni kwamba hata huyu mwananchi naye, kwa sababu moja ya kazi za serikali ni pamoja na kutengeneza mazingira wezeshi yanayomwezesha mwananchi kuweza kujiongezea kipato. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kutekeleza hata ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana kwamba tayari tutatengeneza mazingira wezeshi yanayoweza kukuza uchumi wa huyu mwananchi kwa kumtengenezea mazingira mazuri ambayo sasa yatafanya wateja wengi waweze kujua alipo. Kama watu wako scattered, watu wako sehemu mbalimbali, mtu wakati mwingine hawezi kujua kwamba hiyo huduma kaipate wapi. Kwa hiyo anaweza kukosa wateja hata kama kile anachokiuza kina watu wanaokihitaji. Yaani kuna mtu anaweza kutoka hapa akaenda kununua kitu fulani Dodoma, matunda na mboga mboga na kadhalika, wakati kinapatikana katika maeneo haya ya kwetu. Ila tu kwa sababu huyo mtu anakuwa hafahamu kwamba kinapatikana katika eneo lipi haswa, ana lazima kwenda kununua sehemu nyingine. Kwa hiyo hela inakuwa imeondoka katika wilaya yetu, imeenda sehemu nyingine. Lakini kwa kujenga soko hili, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tayari watu wote wanajua kabisa kama unataka huduma fulani ambayo inapatikana katika soko, unakwenda kwenye soko la Mwanachugu Bahi. Kwa hiyo hicho kitu kinapatikana. Kwa hiyo kuna kinapopatikana, maana yake hawa wananchi tayari tumewaongezea mzunguko wa fedha. Kwa maana kwamba watu wengi wataweza kusema sasa tunakwenda sokoni kufanya shopping badala ya kwenda maeneo mengine. Akiwa Manyoni anataka aje na chakula Mehemea, huko akiwa Dodoma anataka aje na chakula. Sasa anajua kwamba kuna soko Bahi, watakuja kununua katika soko la Bahi, na hao wananchi wetu kipato chake kile chao kitafanya nini? Kitapata kuongezeka. Kwa hiyo serikali itakuwa imetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini itakuwa imetimiza wajibu wake wa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma iliyo safi. Mimi ni Manase Wilfred, mwenyekiti wa fanya biashara hapa Bahi. Tupo hapa kwenye zoezi la upimaji wa maeneo ya viwanja vya biashara kwa ajili ya kuwagawia wafanya biashara ambao wako hapa Bahi. Mwanzo tulikuwa kule chini, baada ya kutoka kule chini wote wafanya biashara watahamia kwenye ile eneo kwa ajili ya kufanyia shughuli zetu kwenye ile eneo, na ambapo kama vile ndo soko kwa hapa Bahi. Mpaka sasa labda nini kinachoendelea? Mpaka sasa hivi zoezi ambalo linaendelea kwamba tunapima viwanja kwa ajili ya kuwagawia watu ambao unaona hapa wote, na wengine ambao bado wanaendelea kuja kwa ajili ya kujenga vibanda vyao waanze shughuli yao katika eneo hili hapa husika. Mara kwanza mlikuwa wapi wiki? Mwanzo tulikuwa kwenye maeneo ambayo hayakuwa rasmi pale barabarani, ningekuwa kufanyia chini ya zile nyaya za umeme, wengine kwa zile sehemu ambazo watu wachomelea yale maeneo ambayo sio maeneo sahihi. Kwa hiyo tukaamua kwamba watu wote waje hapa itukae sehemu moja kwa ajili ya kufanya kwenye eneo moja. Makule ambapo tulikuwepo ni eneo ambalo lilikuwa limetawanyika, kwa huduma za kijamii hazikuwa hazipo sehemu nzuri. Kwa hiyo tunaita sehemu moja, huduma zote zipatikane sehemu moja. Kwa jina naitwa Halima Samuel Mohamed, almaarufu Mama Kabinya, ni mama lishe. Tuko hapa katika ugawaji wa viwanja. Tunaishukuru halmashauri yetu kwa kutuona tuko pamoja nao, wametugawia viwanja kwa ajili ya biashara zetu. Tunashukuru sana. Asante. Kwa majina naitwa Hamisi Hamidu, nipo hapa katika eneo letu la soko. Tumekuja kugawia viwanja na tumeshukuru viongozi wetu kwa kutugawia viwanja. Tunawashukuru sana viongozi wetu, wametugawia viwanja vizuri. Tunashukuru, tuko sehemu mbaya kule, mavumbi, magari kwa yanapita. Sasa hivi tumeweka katika sehemu moja, hata tukiwa tunafanya biashara watu watajua kwamba kuna sehemu fulani ya soko ambapo kila kitu kinapatikana. Kwa mimi najihusisha na biashara ya mchele, na tunatangaza mchele Bahi upo mzuri, super super Bahi. Mchele mzuri, karibuni sana, karibuni sana.